Ithura no ishire igu tafanagirio kaunte na idhano. Kaunte ana irofishia beri na dhina wake mitabo. Aikia kura makiaga kukure kanarure da iniruwa register ya kiyama. So far to win. Sheshenine ya wikia wakure ya St. George's Primary Nairofi. E governor wa Nairofi Johnson Sakaja atugiruwa ni kima kodhoa mashini kwa kumukura na udurio dhira na bere kwe hidari ya madhama tano. Mbata manji. Let me call the party. Hey, please. Hapa sitoku kama sitoku. Nao na kutueka gavana ni ashokire goiki ya kura madhaini mahuaine. Dhina uyo wake mitabo utigire aiki ya kura marina kegagayo. Oginyamu ya kuhuduka na mushie. Na leo ndo ya kwanza katika taifa nzima. Najua ni kazi kubwa. Nimekuwa mwenyekiti wa chama wa kitaifa. Najua sio kazi rahisi kupanga kupiga kura kama ABC bila hizo rasilimali ambazo ABC iko nayo. It is a logistical nightmare, unajua. So nawaelewa na sijaona kama kuna mchezo. Maudo matiuma na agora ni kishigo ine kiobuge kia Dagoretti South. Kure ya kuina shashanisha wiki ya wakura mirogo eri na idhato. Goku maudo mwona kire kwe hama kiri hamu aiki ya kura. Aremego kire tetene shashanine ale nana school. Maabere iri ya wiki ya kura dha inyanya. No wetereri wa watu eka otohu. Dhoa mashini kungadhi ya gutabura aiki ya kura. Uduri otu gire ona mubuge wage shigo geki John Kiarie. Fortunate that, this was stuff that I expected. I know the teething problems, it's our first time. But the magnitude was not really anticipated. We are in a precarious situation, and to echo the words of Raphael, is that we are very keen on building a party that can be able to have robust systems, and that confidence is the one that keeps us here. Trying to find solutions. Ripoti ishi ya register ya ameba kia magodhogoni shi ya yumiretie. Amukure na maafidha maugete ni kure na adumahi anira marito mao maitameri. Narumareda utoguri ya waki ya maudheri ya kiri ya kirathi na abere. 2 out of every 10 people only are the ones able to vote. So they've got to check their systems. But more importantly, for the good of this party, is to resolve whatever is resolvable. Waikarigete wa abodi ya idhura no Anthony Mwaura, mwanainu wake haugete gotire hado hadhoge. Kuge idhura no ishitana kinye na uri ya gufatia ni kifira, umashini ni shiiruo. We must solve all the problems, and that is exactly what we are doing. We have started a call center here at the headquarter, so that we can attend to all the problems and the things which are happening at the ground. County ya Nairobi na meba kiyama kia UDA gidi magana manana mamiro gwe tatu na atano. Kuria gawa na sakaja na mubuge wa Embakasi North James Gakuya marashari ya gituruwa kiyamu ikarigeti wa kiyama. County ya Homa Bay kure idhura no ishigo dhiyaga na abere. Mwade kiumunene wa UDA Kriofas Malala au gita kutiri hadu haitaniri ya gitugiri ya waragania. Yote inafai isikizwe ipokelewe kabla Jumapili saa 12. So ni kuhimiza tu mtu yoyote ambaye ako na malalamishi yote kutokana na uchaguzi wetu, tuko na bodi ya EDRC ambaye itasikia malalamishi yenu na itapeana judgment ya haki. Ikerekari ya Berere idhura no ishirigo tafanagirio county ni shia Nairobi, West Pokot, Homa Bay, Busia na Narok na ikufatia kutiri huwa dhake da idi madhane mwagire iruwa kure ishire iruwa. Girifotera Kameme TV retorea kwa ni Mwaura. Wadu.